moja ambacho kitaweza kukusaidia kwamba Ayubu aliweza kuwa mkamilifu sana, ni kwa sababu alimuelewa Mungu kiwazi zaidi na alimuelewa Mungu kimapana zaidi. Wakristo wote wakimuelewa Mungu kimapana zaidi na wakimuelewa Mungu kiufasaha zaidi, watainuliwa na kubarikiwa kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba ndipo hata mke wake mwenyewe akaanza kumwambia mambo ambayo hayako sawasawa. Akasema, sasa wewe Ayubu bado unashikamana tu na Mungu, kufuru Mungu ili uweze kufa. Ndipo akatoa topiki moja au jibu moja, akasema, wewe ni kama wanawake wale wapumbavu. Unataka tupate tu kila siku mema, unataka tu kila siku ni kula vizuri, unataka tu kila siku ni kurukaruka, unataka kila siku ni kuona miradi na fedha inaingia, unataka kuona kwamba pesa zinakuja na kipato kinaongezeka. Hutaki kuona mabaya yanakuja mbele yetu, hutaki kuona shida inakuja mbele yetu. Akasema wewe ni mmoja wapo wakina mama au wanawake ambao ni wapumbavu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mpumbavu manake ni mtu ambaye hajui jambo lolote. Kwa hiyo alimpa neno hilo moja. Katika ufuatilizi vizuri tunaona kwamba mwanamke yule akaondoka akamwacha. Kwa lugha nyingine ni kama leo unaenda kumwambia mme wako au bosi wako au tuseme tunaenda tukasema kwamba ni mke wako, umeishi naye, pesa kila kitu kimeisha, miradi imeisha, vitu vyote vimeisha, alafu bado unamkuta chumbani au nyumbani amekaa bado anasoma Biblia na kutafakari matendo ya Mungu na kusema hakika Mungu anaweza, Mungu anatosha. Alafu ukamwambia kwamba njoo hapa tutafakari pesa ambazo zimepotea, tuone jinsi tunaanza, tuone jinsi tunavyofanya, tuone jinsi tunavyoendesha maisha, tuone jinsi tunavyofanya jambo fulani. Alafu yeye akakwambia wewe ndiye nenda ukatafakari, lakini mimi bado ninamtukuza Mungu. Nataka nikwambie kwamba hata kwa lugha nyingine kwamba mtu yeyote ambaye hajakaa vizuri na Mungu anaweza akaona kwamba huyo mtu amechanganyikiwa na urokore. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya yale majibu aliyoweza kujibiwa. Nataka nikwambie Ayubu hakuwa amechanganyikiwa, isipokuwa yeye alimuelewa Mungu jinsi impasavyo. Alimuelewa Mungu kwa ukubwa, alimuelewa Mungu kwa kiwango kikubwa, alimuelewa Mungu kimapana. Nami nataka nikwambie kila tunapokuwa tukikusanyika hapa kanisani, hebu tumuelewe Mungu kimapana zaidi, tumuelewe Mungu kwa ukubwa zaidi, tumpe Mungu kipaumbele, tupe Mungu nafasi ya kwanza tupe Mungu mali zetu na kazi zetu, kwa sababu yeye ndiye anabariki kazi ya mikono yetu, na yeye ndiye anatupa nini? Anatupa nini? Anatupa riziki kila kuitoapo leo. Kwa hiyo tunaona kwamba mambo mengi yaliweza kutokea, lakini bado Ayubu akashikamana na Bwana. Ukiendelea kusoma vizuri katika kitabu hichi cha Ayubu, unaanza kuona vizuri hata marafiki nao wakamwendea na kumwambia mambo ambayo yalikuwa hayako sawasawa, lakini akaweza kuwajibu kama jinsi impasavyo kujibu. Kuna mambo mengine hautaweza kujibu kwa haraka. Wakati ambapo umefilisika, wakati ambapo una fedha, wakati ambapo maisha yalikuwa mazuri, kuna wakati hutaweza kuyajibu kwa dakika moja. Lazima kama mwanaume uliokuwa na mali, uliokuwa na ufahamu, ulioweza kumiliki watu mbalimbali na kuelekeza watu aina mbalimbali, lazima utafakari kwanza. Mtu wa Mungu ambaye amekaa vizuri na Mungu au mtu yoyote mwenye akili timamu, linapokuja jambo fulani lazima alitafakari kwanza ili aweze kuleta nini? Majibu kwa watu. Kwa hiyo tunaona kwamba Ayubu katika wale marafiki alitafakari alafu akawapa majibu. Ndipo tunaona kwamba alipofika katika sura ile ya 21 mstari 22 akaanza kurudisha tena mambo mazuri, kurudisha tena fikira zake. Akaanza kusema kwamba watu wamjue Mungu zaidi, ndipo mambo mema atafanyeje? Yatakapowaijilia.
Kwa hiyo kuna wakati tumfahamu Mungu zaidi, ndipo mambo mema yatakapotufanyeje? Yatakapotuijilia. Tunaona kwamba katika Biblia inaeleza vizuri, ukiendelea kuisoma yote mpaka ukamaliza, inasema kwamba Mungu akabariki mwisho wa Ayubu ukawa ni mzuri kuliko ule wa kwanza. Tunaona kwamba hata watoto wakazaliwa wazuri kuzidi wale wa kwanza. Tunaona hata utajiri uliongezeka, vitu viliongezeka, mambo yalikuwa sawasawa. Hata yule mama nadhani aliweza kufurahi sana na kusema, kumbe nilikuwa nataka nikupoteze. Kumbe mambo mengi yalikuwa yanakuja mbele. Kuna wakina mama baba akikosa tu fedha ndani, haongei na hazungumzi, muda wote amekasirika na kununa. Hao wakina mama wapo. Lakini pia wapo wakina mama wakisikia hata nyumba ya pili na kaangiza vitu, yeye anakuwa ni mtu kila dakika wa kukasirika. Tena ikiwezekana anabadilisha na wimbo. Anaanza kuimba hata wimbo wa tenzi, usinipite Mwokozi, kwamba shida hii, nimekuja kwenye shida. Anaanza kumwimbia na mume wake kwamba usinipite Mwokozi, unisiki, kwa sababu ya shida. Kwa sababu amekula dagaa, amekula mchicha, amekula matembele, amekula vitu ambavyo vilikuwa vistahili. Sasa anaanza kubadilisha hata katika nyimbo. Lakini ikitokea amepata baraka, mume wake akaja hata akaja na nyama, hata na wali au na ndizi, akaiweka vizuri, anaweka wimbo wa Christina Shusho kwamba Bwana unanifanya ning'ale, unanifanya ning'ale, unanifanya ni. Kwa hiyo tunaona kwamba maisha ya yule mke wa Ayubu katika kipindi cha dhiki, alipitia maisha magumu sana, alipitia wakati mzito sana, lakini bado katika ule wakati aliweza kukabiliana nao, aliweza kuvumiliana nao, aliweza kuhakikisha kwamba hapa lazima niweze kuvuka. Jamani, nataka nikwambie, kuna wakati wa kujifunza. Wakati wa mambo mazuri jifunze, na kuna wakati wa mambo mabaya lazima ujifunze. Hapa duniani yote yapo na yote yanatendeka. Hapa duniani yote yapo na yote yanatendeka na yote yanaisha. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza. Mimi ni shahidi ya kwamba naweza nikasema kwamba mwanaume anaweza akavaa shati moja hata mwezi mmoja bila shida yoyote, na akatembea nayo, au suruali moja bila shida yote. Lakini mama, ikitokea wakina mama akavaa gauni moja ndani ya miezi kadhaa, na akiwa kwenye ndoa au akiwa kwenye familia, itatokea shida ya marumbano au manunguniko au ndoa kuachana, kwa sababu atasema jirani zangu wanavaa na kupendeza, ndugu zangu wanasema hivi na hivi, dada zangu wanasema hivi na hivi, hata marafiki zangu wanazungumza hivi na hivi, kwa sababu ya gauni moja. Lakini endapo ukiongeza gauni la pili, utaona kuna sura inabadilika. Jamani wakina mama, kweli si kweli? Mimi naelewa hayo, kwa hiyo ndio maana nazungumza haya, ninayafahamu.